Na hujambo popote ulipo mpenzi mtazamaji, shukran za dhati kwa kuchagua habari zetu. Kwa habari tendeti toka mtaani kwako, bila shaka dau la mwanga wa Connect limewadia. Mimi nikisukuma dau kwa siku zote mwanahabari Lucy Wanyoike, karibu tuandamane hadi tamati. Na tukianza ni kuwa mwili wa mwanaume wa makamo ulipatikana kwenye mto Kio katika eneo la Githurai 45 kando ya kambi ya wanajeshi ya Kahawa mapema leo. Veronica Kigomo alikuwa kwenye shughuli ya uokoaji na hii hapa taarifa yake. Siku moja baada ya mili 50 kupelekwa kwenye makafani ya City, leo wingu la simanzi lilitanda katika eneo la Githurai karibu na chuo cha Deakin baada ya mwili wa mwanaume wa makamo kupatikana kwenye mto. Mwili huo ulipatikana na wapita njia ikisikiwa kuwa uliletwa na maji kutoka eneo lingine. Maafisa wa usalama pamoja na makachero wa DCI walifika katika eneo la mkasa na kuopoa mwili huo ambao ulipelekwa kwenye makafani ya City hadi pale utakapotambuliwa na jamaa zake. Kadhalika, usafiri kwenye barabara ya Wayaki ulitatizika baada ya wakazi kufunga barabara hiyo kufuatia kuopolewa kwa mwili kutoka kwenye kinamasi au swamp na kuelekezwa barabarani. Haya yanajiri wakati ambapo visa vya miili kupatikana imetupwa majini vimekolea haswa jijini Nairobi. Nikiripotia mwanga wa Connect, langu jina Veronica Kigomo. Ukisalia kwenye shughuli hiyo ya uopoaji ni kuwa ajali ilishuhudiwa katika eneo hilo baada ya lori moja kugongana na magari kadhaa pamoja na kuwajeruhi wanabodaboda waliokuwa wakishuhudia. Daniel Kimathi na taarifa hii kwa kina. Katika eneo la Githurai 45, shughuli za kuopoa mwili wa mwanamume wa umri wa makamo zinaendelea. Shughuli nzima inavutia umati mkubwa wa watu ili kushuhudia. Ghafla lori hili linadaiwa kukosa breki na kugongana na lingine. Wanabodaboda waliokuwa wakishuhudia shughuli hiyo ya uopoaji ni kati ya majeruhi wa ajali hiyo, huku wengine wakiruka mtoni ili kujiokoa. Haya, watu wamepaki nduthi hapa kwa barabara. Walikuwa wanaenda kuangalia mtu alikuwa anatolewa kwa mto. Haya, walikuwa wanaenda kuangalia mtu pande ile. Gari sasa ikakuja kama imewagonga. Sasa wasi wamejiokoa wakajirusha kwa mto. Juhudi za kuwanusuru zikifanikishwa na waendeshaji pikipiki. Dereva wa lori lililosababisha ajali alijeruhiwa vibaya na kukimbizwa katika hospitali na maafisa wa usalama kwa ushirikiano na wasamaria wema. Nikiripotia mwanga wa Connect, jina langu Kimathi Maina. Na kufikia hapo mpenzi mtazamaji, sina budi ila kulikunja jamvi la mwanga wa Connect, na kwa niaba ya wote waliofanikisha taarifa hizi, inshallah alamsiki, mimi ni Lucy Wanyoike.